الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يخجله. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسلم وإليك نسعى ونفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار مهلك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا وزير له، لا معين له، لا نظير له، لا مثيل له، لا ند له. هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحق الأمة، فتركنا في محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه متابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. يوزع الإسلام أوصيكم ويوصي نفسيكم kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kufuata mwendo na sunna na desturi za Bwana Mtume Muhammad. Wanaweza wenye matakwa kwa waja wa Allah kuhusiana jambo kubwa lenye manufaa katika dunia yao na akhira yao, kama jambo la takwa Allah. Ulimwenguni masukuruna wa mambo ya jamii na afya zao, mazingira yao, waliofanya research wa ihsaniyati statistiki zao kuhusu habari ya gonjwa linalowasumbua watu zaidi ya milioni 4 katika ulimwengu, wakisema kuna maradhi ambayo ulimwenguni sasa hivi wapo watu zaidi ya milioni 400 wanaugua maradhi hayo. Maradhi yenyewe ni maradhi ya kuathirika, maradhi ya msongo wa mawazo, maradhi ya stress, maradhi ya depression. Maradhi haya ni maradhi ambayo ni hatari, na uhatari wake wanasema kati ya hao milioni 400 wanaougua maradhi ya aina hii, milioni huwa wanafikia daraja ya kutaka kujiua kutokana na natija ya maradhi ya hatari haya. Ni maradhi ambayo kama utapeleleza katika jamii yetu pia tunaugua. Fikia mtu akatoka katika daraja mpaka daraja nyingine, vijana wetu akafika mahali ya kuona mimi nimeshinda, na nadhani tunasoma magazeti, tunaangalia televisheni, katika mitandao ya jamii tunaona, unaweza ukasikia hivyo, mtu amejipiga kwa risasi mwenyewe. Lakini kuna wengine si kujipiga hivi, kuwapiga watu wengine risasi bila sababu yoyote. Mwingine amejiachia kwenye ghorofa ya 100, mwingine gari inapita akaita kichwa chake kwenye tai kapasuliwa, mwingine kalitupa bahari, mwingine kajitundika kajinyonga.
hii yote ni natija ya maradhi ya msongo wa mawazo, dhati ambayo inampelekea mtu mawazo kusongamana mpaka kafikia hadhi intiha. Sasa katika milioni 400 wanaougua maradhi haya, milioni 10 yuhawiluna intiha kula ya kila siku, wanatafuta njia atakhalus min nafsi, ni njia gani ya kujiondoa, kwa sababu kufika pahali ya kuona mimi sina tena faida ya kuishi katika hii dunia. Solution ni kufa. Wanadamu wanaogopa sana, lakini ukifika pahali ukimwona mwanadamu anataka kufa, hapo lazima kushangaa. Tumetwambia la tamayanna ahadukum mautu, usitamani kufa wala usiombe, nataka nife ya Rabbi. Ukiona uko pahali katika mazingira labda maradhi yamekuzidi, Mtume kakufundisha tu, nasema ukiona kwamba kuna hali ya kutaka kuondoka labda katika ulimwenguni mapema, sema hivi, mwambie Allah, Allahumma in kanat alhayatu khayran li fa ahyini, wa in kanat almamatu khayran li fa amitni, ya Rabbi, kama kuishi ni kheri kwangu, nipe uhai niendelee kuishi. Lakini kwa hali tunakuwa nayo ya maradhi, kama unahisi kwamba mauti ni bora kwangu, nichukue ya Rabbi. Hii ukifika mahali binadamu kasema ndio niue kuna niondoke, wala usitamani kana na adui, usitamani kifo kitu kama. Lakini kwa nini yanatokea maradhi ya depression au kumahalika au msongo wa mawazo au stress? Yote ni ndugu ya maradhi yote, ni kitu kimoja. Kwa nini yanatokea? Kijana anapoona mara nyingi sana, akiona mambo malengo yake yanakomana na ndoto zake zote zilikuwa zimekatika, kufika pahali akawa sasa mwenye kufikia maradhi. Na haya sisi Waislamu mara nyingi sana hatunukui maradhi hayo, wa madharini ndio maradhi yao kwa wingi, ubiti katika hali moja kama hii wengi ni psychiatrist wale matiba mfusani, yani matabibu wa nafsi psychology, ndio wengi katika mili kuliko matabibu wengine au wasomi wengine wote. Hii kazi hii ni ya kutibu maradhi aina hii. Utaona huyu bwana anahitaji kansel ya watu kumpambaina na nini kumtoa katika hali hiyo. Waislamu sio sana. Ndio maana watu wakimagharibi wao hawaamini kwamba mbona imetokea hili ni mapenzi ya Mungu. No, wao watakwambia tu why me, kwa nini sikufanikiwa, kwa nini sikuachii kioni sana, kwa nini sikufikia pahali fulani, mbona wengine wamefanya. Hakuna ile wa mata shauna illa yasha Allah, hakuna kwa sema no hiku zingapi hili. Sasa inampelekea chupa mipato na kufikanya, lakini sisi mimi na wewe mara nyingi kitokea ni akupata haikuwa riski yangu, unapata relief kubwa sana. Bali haikuwa riski yangu, ukibelieve kwa mambo alafu unaona yanakwisha. Lakini wazo hakuna cha riski yangu, ile ilikuwa ni mimi tu, na maadamu sikuipata mimi, yule aliyechukua nitamaliza kuta, hiyo ilikuwa riski yangu. Lakini sisi tuna mambo mengi ya kidini ambayo yanatusaidia kiimani yetu kuondokana na maradhi ya depression. Lakini pia nasi leo tunaugua maradhi ya vijana wetu kutokana na kuachana na ile tarbia aliyotulelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumekuwa kama wao, kwa sababu tunaishi kama wao na tuna dini yetu kama wao. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na atakayejifananisha na watu na yeye ni mmoja katika wao. Sasa vijana wetu leo wanaugua depression, wanaugua maradhi ya stress, tutaona ni maji yake peke yake tunaishi katika alama za kufikia maradhi haya. Hajumuiki na wenzake kila wakati, tunamwona amejifungia chumbani, anazungumza tu na nafsi yake, hataki kula chakula kingi, anapoteza nguvu, anakonda kila wakati, ana huzuni tu. Hizi zote ni alama za kufikia depression,
nah, stress. Kila wakati anatamani kumfanya. Ukimwona mwanao nyumbani kwenye hali hii, tafuti njia ya kumtoa, kwa sababu tayari anaelekea mahali pabaya. Kwamba hakuwa hivi zamani, siku hizi mbona anakaa peke yake sana, anawaza nini? Mbona siku hizi mawazo ni mengi sana? Mbona siku hizi huzuni zilizo zilizotawala 24/7 yeye yuko peke yake? Hii ni hatari. Mwana wale wazungu wasema I don't mind if I never smoke. Yaani chukua peke yake basi ile ni workshop ya shetani. Mwenzake atakuwa shetani na shetani anampa. Ndio ufikie hatua akajua mtu mwenyewe. Watu wakawa na tabia ile fikiaje mtu anajua. Sababu shetani ndiye katika stage akili yake imeshamwambia solution ni kuondoka. Sasa kuzungumzia haya maradhi, bali nataka nizungumzie dawa moja kubwa ya maradhi haya. Dawa yenyewe ni dhikrullah. Ni mtu kumkumbuka Mwenyezi Mungu sana kila wakati. Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, idha marartum biryadhi ljannati fattabu, mtakapopita katika mabustani ya pepo kuleni matunda yake. Wasahaba wakashinda. Bustani ya pepo hapa duniani siku zote tunaambiwa pepo mpaka tuondoke. Sasa tutapitaje katika bustani ya pepo hapa ulimwenguni? Mtume akamwambia, naam, riyadhul janna hila majalis fik, vikao ambavyo anatajwa hapo, halakati ambazo unasiona ndani yake kuna utajwa wa utajwa wa Allah. Jume hivi kamita ni vikao na bustani miongoni mwa bustani ya pepo, anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, unajua Mtume maisha yake yalikuwaje na jambo la dhikiria? Bibi Aisha anakuambia, kana rasulullah yadhkurullah fi kulli ahyani, Mtume alikuwa anamtaja yanamtaja Allah kila wakati, anamtaja Allah kila wakati. Akienda haja Rasulullah, akienda haja atanguliza mguu wake kushoto, atasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khabath, atakutaja Allah kabla ya kuingia chooni. Hatumtaji Allah kwa mafundisho ya Bwana Mtume. Utafanya haja zako, ukitoka tunguliza mguu wa kulia, unasema ufranak alhamdulillahi ladhi adhaba anni alawafa, yani nakushukuru ya Rabbi kwa kuniondoshea kulia, kunipa afya. Ulamaa alhadithi mushabia shuraa alhadithi unasema, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka chooni kusema ufranak na kuomba msamaha wako ya Rabbi? Kafanya dhambi gani mpaka anaomba Mungu msamaha yeye anatoka chooni? Wani kwenda haja ni kufanya dhambi? Wakisema Mtume sala sala alikuwa akienda chooni ndani kuyahitaji Allah, kwenye akitoka nje kana kwamba anakumba Mwenyezi Mungu msamaha kwa kadati kweza kusini tano kumi ilizokuwa chooni siku hizo kutani, kwa sababu si mahali pa kutani. Kwa sisi nimetoka ufurahana, naomba msamaha wako ya Rabbi kwa wakati ule ambao nisikutani. Yani ni katika maoni yao ya kujua sababu ya Mtume kuomba msamaha kutoka hapa chooni, kwa sababu hii maisha yake yote anamtaja Allah, yadhkuru Allah fi kulli hayati, anamtaja. Kwa nini sasa anamtaja Allah kila wakati? Na kwa sababu kapokea Mwenyezi Mungu anaambia, ya ayuha alladhina amanu wadhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi waumini mtajeni Mungu sana. Ndugu zangu, sala ya Mungu ikoje? Siku zote watu wanapiga mfano mtoto mdogo akigombea na hela nyingi, ukiongea nionyeshe baba, anaonyesha shilingi 100 au 50. Kwake hizo ndo nyingi, ndo nyingi kwa sababu yeye
shilingi kwani ndio ndogo sasa hivi. Lakini 50 100 na hela nyingi. Lakini yule anayefanya placement manager akikwambia na hela nyingi, usidhani kama zile za mtoto alizokuonyesha. Hapo ni mamilioni ya hela kama si mamilioni. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema na yeye pekee, itajiri sana. Ile sana ya mtoto, ile sana ya mtu mzima, ile sana ya Allah mkubwa, sana yake inakuwaje? Udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni hapo sana. Katika siku kama ya leo, Allah sema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati yawm al-jum'ah fas'u ila dhikrillah, ndipo ile haraka ya kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu. Is'au ndio yake yenyewe, ni mtu kuacha kila kitu na kukonsentrate kwenda kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Dhikri wa idha bai'a dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Acheni kuuza na kununua, hii inakwenda kumtaja Allah ni kuna zaidi kuliko hayo aliyafanya. Ikiwa mnani geti mesha sali kufanya, na idha kudiyati salatu fantashiru fil ardi, kimaliza kusali tawanyikeni katika, na idha kudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, tafuteni fadhila zako Allah msikilize. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Allah sana. Sasa ukishamaliza bado uko unakwenda wewe na matatu yako unaendesha, mtaji Mungu sana. Wewe una tuktuk yako, mtaji Mungu sana. Una basikeli yako, unaenda dukani kwa mtaji Mungu sana. Unafanya kazi za mtaji Mungu sana, huko katika shughuli zako. Dhikri faida yake, fadhila zake ni kubwa sana. Ni wafa kisa kimoja kama sienda bali katika mambo ni kuonyesha fadhila mtaja Mungu. Niko mwanachuoni mmoja katika Sahara, kisoma historia utampata anaitwa Ibrahimu bin Adam. Ibrahimu bin Adam alizaliwa Maka. Baba yake alitoka katika miji huko, akaja zake kufanya hija pamoja na mkewe ambaye ni mama yake Ibrahimu bin Adam. Wakati huo alikuwa mjamzito, baba yake tuli akaja akazalia alipozaa Maka akatafuta jina, asema huyu tamuita Ibrahim kama nabii Ibrahim aliyetuita, wa adhin fi nnasi bil haji yatumka lillahi, atampa jina hilo la Ibrahim. Ka na alikuwa ni katika wafalme, hakuwa manake mtu wa kawaida. Ibrahim bin Adam naye alirithi falme mbaya, akaacha kabisa mambo ya dunia na starehe zake, akawa ni mwenye kuingia sasa katika imani na alijulikana sana kwa uchamungu. Historia yake ni refu, lakini tutaitaja siku nyingine tukipata fursa. Nachotaka kukwambia, uchamungu wake huyu bwana ulikuwa maarufu, na leo hakuna mtu asiyemjua Ibrahimu katika historia ya Kiislamu. Mmoja alisafiri kwenda Maka, Madina, kwa ajili ya ziara katika msikiti wa Rasul. Akafika mahali usiku, unaingia kaingia msikitini kuswali salatu ya Isha. Baada ya kumaliza salatu ya Isha, akaona huu ni msikiti nyumba ya kuacha nyumbani ya Papa siku itengeneza mwenzao. Watu wote wameshuka msikitini, kaja hapa simasi kwa kuona time ya kuswali, mambo yamemalizika, kutoka kufunga msikiti. Sasa mgeni msina kwa kwenda niacheni hapa, ifungeni msikiti, ifungeni ndani, tutakuja kujikuta huko tufanye nini? Nasema la. Tutatoka. Mimi sio mtu mbaya mama, wala sio kibaka. Tutajua hivi sisi. Wote wanasema hivyo hivyo. Ukija hakuna feni, hakuna maspika, hakuna nini. Bwana ile mimi kutoke. Ibrahim bin Adam akawaomba lakini wakamkatalia. Bwana mimi sina kukwenda. Wale wakamwambia wakamchukua wakamburura nje ya msikiti wakamkika. Tafunga msikiti kwa kwa. Sasa wakati wamekuruta nchi ya msikiti,
kajikuta nyumbani kwa bwana mmoja ana bakery yake ya kienyeji na choma choma maandazi na mikate. Nikamwambia mashallah, wewe mke leo utakuwa mgeni wangu, karibu nyumbani. Alhamdulillah, usiku kucha anasema yule bwana anaoka mikate yake na beki mikate yake kila kieka mkate nasema bismillah, akiuchukua anasema alhamdulillah, kiweka sehemu astaghfirullah, yaendo maneno yake tu, hasemi kitu chochote. Yule mwenye kuoka mikate Ibrahim bin Adam akashangaa sana kuona mtu sampuli, hakulala usiku kucha anamtizama. Nilipofika wakati wa asubuhi akamuuliza, nimependezwa sana na hali yako, lazima kuna siri ya haya maneno unayoyatamka kila wakati. Fikiri kutokana nini siri yako? Hebu nipe fadhila za hii dhikri, umepata nini wewe? Akamwambia, siri ambazo nimeziona katika dhikri, ma yaudhu Allahu ta'ala shay'an illa istajabahu lahu. Hakuna siku yoyote mimi nitamwomba Mungu kitu jambo Mungu akanijipa, hakuna siku. Sababu kwa siri ya hii dhikri, kila ninachomwomba ananipa. Ibrahim akamtazama, mimi nilijua lazima hii itakuwa na athari kubwa. Nikamkata bismillah, alhamdulillah, subhanallah, astaghfirullah. Na tena yeye anasema, ma da'utu Allah illa stajaba. Hakuna siku namwomba Mungu kitu ananipa. Alisema, illa shay'an wahid. Lakini kuna kitu kimoja Mungu hajanipa mpaka leo. Nikuza mikate. Kuna kitu hajatupa mpaka leo, hicho kinachonishangaza. Kitu gani? Nasema nimemwomba Mwenyezi Mungu nikamwambia, ya Rabbi usichukue roho yangu kabla hujanionyesha mja wako ambaye amejaza dunia kwa sifa ya ucha Mungu wake, anaitwa Ibrahimu bin Adam. Nimwone ndonishe Ibrahim bin Adam ndo mwenyewe anavyojua. Akambia, tulia. Ibrahim bin Adam kaburuka msikitini kwa ajili ya kuletea wewe kinifanya kwako kumwona. Dua yako ikamu, mimi ndo Ibrahim bin Adam. Lakini kwa nini unataka kumwona Ibrahim bin Adam wakati wewe ni bora kuliko Ibrahim bin Adam? Ni bora kuliko mimi? Ubora wako angalia, nimeburuka, watu wamenikiki nje ya msikiti ili hekalu lako litimie. Dhikri ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, haina mchezo, sio kitu kidogo. Ndio maana hadithi Qudsi, Allah anasema, ana inda dhanni abdi bi, vile unavyonidhania mke wangu mimi niko na wewe, yaani ukimdhania Mungu heri, wewe utapata heri. Ukimdhania Mungu kisichokuwa hicho, utapata kile unachodhania. Ndio maana Mtume anasema, asife isipokuwa yule isipokuwa anapenda, anamdhania Mwenyezi Mungu mazuri. Mdhanie Mungu vizuri na Mungu atakwenda na wewe unavyomdhania. Eh? Akasema pia tani kiomba dua yako ifike hata kwenye feri, haitofika kweli. Mdhanie Mwenyezi Mungu. Mdhanie Mwenyezi Mungu vizuri. Mtume sana sana anapokea hadithi hii kusi, anasema faida, anasema ma maha kana kwa muda ambao ya wangu wananitaja, niko na yeye kwa muda ambao wananitaja. Kadiba ya dhakirani fi nafsi wa kartu fi nafsi, mja wangu wakinitaja ndani ya nafsi yake na mimi nikamtaja ndani ya nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia, ukimtaja polepole kisirisiri, naenda kufanya sirisiri. Allah kanitaja وإذا ذكرني أنت ملك من الناس أكيد تاج في رب ملك ذكرته في ملك خير من ممن تمتاج ملك وتبورا كل قهار اللي يمتاج ملك إن وين تمتاج الله كواش ومسكنيا هي تمتاج ملك ملك وكذا فلان تمتاج ملك هو فلان intakarrabani baina shibran, akikaribia kujikurubisha kwangu, akasema mimi narudi kwa Mungu wakati na shibri moja tu. Takarrabtu ilaihi dhiraa,
mimi nitajikaribisha kwake kwa dhiraa. Yaani kila utakachokufanya kwa Mungu, Mungu atakusaidia. Sasa narudi kwa Allah, Allah atakuja kwako zaidi kuliko wewe unavyorudi kwake. Wa in taqarraba ilayya dhiraa, na ikirudisha kwangu mja wangu kwa kadri ya dhiraa moja, taqarrabtu minhu ba'da, mimi nitajikurubisha kwake kwa kima. Yaani vile utakavyokuja kuaminiana na Allah, Allah atakuzidishia zaidi kuliko vile unavyofanya. Kisha akasema mwisho, walanibatani yamshi, mja wangu kama atajifuata dini mola wake, atakuja kwangu kwa mwendo wa kawaida tu, anatembea, ataitumuha wanaka mimi tamkimbilia, tamkimbilia. Hii yote kuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye alizidisha kile cha heri ambacho Mungu akifanya. Ikhwata al-iman, katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, mathalu al-hayy wal-mayt huwa mathalu alladhi yadhkuru Allah wa mathalu alladhi la yadhkuru Allah, au kama qala Rasulullah, anasema mfano wa mtu anayemtaja Allah na yule ambaye hamtaji Allah ni sawasawa na aliye hai na aliyekufa. Mathalu alladhi yadhkuru Allah wa mathalu alladhi la yadhkuru Allah kamathali al-hayy wal-mayt, mfano wa amtajaye Allah kila wakati na yule asiyemtaja Allah kila wakati ni kama aliye hai na aliyekufa. Ukimtaja Allah uko hai. Wa min asbabi sakuwa mtu hai ni dhikri ya Allah kila wakati. Ndugu zangu, nini fadhila za kumtaja Allah? Mwanachuoni mmoja katika kitabu chake Alwab as-Sayyid kataja zaidi ya fadhila 36 unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hatuzitaji sote, tutaji kama tatu. Anasema kwanza ile kumtaja Allah mara kwa mara inakufanya wewe uridhiwe na Mwenyezi Mungu, pate radhi za Allah. Fanya yote ulikofanya, lakini kama ni mtu na akili timamu, ukienda nyumbani mzazi wako anakuambia mimi siko radhi na wewe, kama kweli wewe ni mtu, utaona dunia kwa mimi nishanizinikie nichize kitu maadamu radhi za Baba sijazipata. Lazima upate radhi za Baba. Sasa ukizipata radhi za Baba, maanake mimi niko radhi nawe kabisa, basi ndio unateleza katika hii dunia kwa sababu Baba ameridhika nawe. Sasa hizo ni Baba radhi zake, radhi za Allah. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, yadhallahu alaka, Mwenyezi Mungu anakuwa na radhi nawe. Lakini natija ya kuacha kumtaja Allah, usikilize katika hii kauli yake Mwenyezi Mungu katika sura Taha, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. قال رب لم أحشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها كذلك اليوم تنسى ومن أخرق الذكر ويتم لبيبا وهو ذكريا أتعلم ذكري ذكري لتسبيح ذكري لتهليل، ذكري لتكبير، ذكري لقراءة القرآن. بدون سمع القرآن ما سمع الله سبحانه وتعالى. القرآن اللي يتوى ذكري سبحانه هيا يوت الله يسمى سيما الله إنك فني ويو ونفكم بوكا من يسمى وكم تالي من يسمى سبحانه وتعالى بس وجوه ومبقوه من القرآن لكنكم سحروا ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. Msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu. Natija yake ikawa nini? Mwenyezi Mungu akawasahaulisha nafsi zao. Yaani ukimsahau Allah, Allah atakufanya ukajisahau hata mwenyewe, usijitambue wewe ni nani. Unafanya matendo
sio ya kibinadamu wala sio ya kinyama wala sio ya kitutu. Huyu ni gani unafanya nini? Kwa sababu umejisahau mwenyewe, hujijui, hujitambui, hujielewi. Kuna watu katika ulimwengu huu huwezi kawa katika uwepi katika kitengo hiki. Unamuuliza unafanya hivi, ya Rabu rahmatak alhamdulillah, unajiuliza kwa sababu unaona amechupa mipaka mpaka walipaka paka neo akiiba samaki mpaka kwa Muislamu anatoka pia wanakula samaki ule mtaa wa saba sababu na akimuona huyo anakimbia, yani kana kwamba paka anajua leo nimeiba hapa mimi nilizo kuchezea mikwaji mbisi ya kula. Lakini angalia paka wakati anakula ukimpajama pale pale mbele yako utamwona anakula anapiga piga, mbona mchukue akakimbia? Sababu anajua hii halali kaidi na anajua anakosa. Lakini atakayeiba jikoni anaenda kulia mbele binadamu anashindwa mara nyingine na paka ni halali, anashindwa na mdudu. Sababu nimemsahau Mwenyezi Mungu ukanisahau nafsi. Dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Mtume sallallahu alayhi wa sallam anatupa moja katika dhikri faida zake. Anasema hivi, man qala hina yusbih, atakayesema maneno haya anapopamba ukiwa asubuhi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, maneno haya tunayahifadhi sote, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. يتكلم ويقول لا اله الا الله وحده لا شريك له, له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لكن ما نعرف ايه تناسي تبسم مويه تبسم مريم هاي انا بقبضك واسوي كات huwa anapata thawabu kama matamia chakuru wa somo wa kumi. Wakataba Allahu lahu biha mi'ata hasanati, Mwenyezi Mungu akamwandikia mema mia. Wa maha Allahu anhu biha mi'ata sayyi'ati, na Mwenyezi Mungu atamsahau atamsamehe dhambi zake mia. Anapata thawabu mia, anasamehewa madhambi mia. وَكَانَ لَهُ حِرْصًا مِنَ الشَّيْطَانِ فِي يَوْمِهِ حَتَّى يُمْسِكَ نَسِيلَ يَوْمِهِ يَتَقْوَى نِكِينَ إِنَّ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا شَرِيكَ لَهُ يَتَقْوَى كِينَ مَعَ الشَّيْطَانِ مَتَى يَتَقَوَّى إِذَا نَكِيَ وَنَكُوَّى أَجُوَى لِكِتُوَى حَتَّى يُمْسِكَ وَلَا يَأْتِي أَحَدٌ حَقُنَا مُتْيُو يَوْتِي كَتِكَ سِبِيلِ يَأْتِي بِأَكْثَرَ مِمَّا قَالَهُ atakayefanya jambo kubwa kuliko hili tulifanya huyu ibna watu na kana kisababu, labda mtu asifi mara nyingi kuliko wewe. Yeye amesema 100 hela akasema 200, huyo ndo atakayeshika. Kisha akisema hivi wa iqam, kama atasema subhanallahi wa bihamdihi, akamsaka akamsabihi Mwenyezi Mungu kwa sifa hiyo subhanallahi alazim, anasema je, nafala Allahu lahu tumubahu وإن كانت مثل زمد البحر. الله تقسمين من أبياتي حتى يكيو نيلاني هو مقوف نبها ذكري. وعندما كنتنا أمتنا ذكري مالكي كنت نسيح ذكري كنتم يومون وفيتم لكم تنيم وقاتي وذكري نهيزي سيكو زي ما تكون نفسي كواسا ليو مكتاب Mtume anasema ikifika siku leo msikuni ya Allah, Allah hakutosema, hutasikia mtu anasema Allah, Allah katika dunia. Itafika siku hiyo, itafika na sisi tuna approach huko huko. Itafika wakati na yukalu ala wajhi makhfi Allah, Allah siku hiyo unatakia mtu. Mtume anasema dhusuwaya katani, mimundi yake nimebaba na ana mateni. Huyu atakwenda Maka, ataivunja Al-Kaaba jiwe baada ya jiwe, hajar baada ya hajar.
better to enjoy it, nikisema alikaa kwenda kuhiji afanya sasa hivi historia hadithi tumenisema ni alikaa kufutwe katika kipindi hicho kuna kipindi al-Arabika waliingia Maka wakaua watu wakaiba mpaka Hajar al-Aswad wakaondoka nao ikakaa miaka Hajar al-Aswad haipo waliyekaa al-Arabika walifanya vitendo hivi hata wakalivunja kuti za nani kule ndani itafika wakati sio kuchukuliwa Hajar al-Aswad itavunjwa al-Kaaba na mtu ambaye Mtume amemweleza atakuwa vipi. Sisi tunaaproachi mahala mbaya, siku leo zimechukua nafasi kubwa. Sisi zamani tukiingia kwenye misikiti ya asubuhi tunaona wazee wetu safu ya mbele wamekaa, baada ya swala wanaleta vitu tunafanya asubuhi, na ukiingia msikiti utakuta zile harakati, wanasoma hizbu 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 mrogorogo, wanasoma wanapokezana. Leo angalia katika misikiti yetu hakuna vitu kama hivyo, hakuna vitu heri chakutawa. Mzee zamani akienda msikitini harudi nyumbani mpaka jua limesha nini, baada ya kusali rakaa mbili za dhuha, na Mtume anasema ni man salla al-fajr fi jamaa thumma jalasa yadhkuru Allah hatta tala'at ash-shams wa salla rakatayn dhuha kataba Allah lahu thawaba hajjati mu'tamatin tamatayn tamatayn. Atakaye sali al-fajr kwa jamaa kisha akakaa akamtaja Allah hata jua likachomoza, akasali sala za dhuha, Mungu anamwandikia thawabu za hija na umra zilizokamilika. Zamani hii ilikuwa ni jambo la kawaida. Sisi tumefungua macho tunaona wazee hivyo, lakini aliyemba la takara hadhi sura ti masajida, huo ni picha huo, tuna approach kubaya, tunakwenda kubaya. Lakini zikri kama si zikri, fahamu kwamba tumejisahau wenyewe kwa sababu tumemsahau Allah. Kupigie mfano wengine tumalize. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inni mtume Yunus, ndio ni katika mitume wa Allah, inna ulama ya Yunus wa inna Yunus la min al-mursalin. Yunus alifanyaje baada ya kuitwa watu wake kwa Allah wasimsikie? Allah akamwambia waache, adhabu inakuja baada ya siku tatu. Adhabu ilifika, Yunus akaondoka ile siku ile ya Arabu na mimi kawepo, akaondoka akawaacha wale watu siku tatu zile zilizokuwa zimefika. Wakaona ishara zile walizoambiwa zinakuja, kone adhabu hiyo, tufanyeni turudi kwa Allah. Wakarudi kwa Allah. Baada ya kurudi kwa Allah, Allah akawasikia, hakuwaadhibu tena. Wanamtafuta mtume wao hayo, kenda zake baharini, kaona chombo kaabili, chombo kimepigwa na mawimbi. Jamaa wakasema, hey jamani, tupunguzeni zigo na watu tuwatose baharini tupate kuokoa nafsi nyingine. Akasema, hey, nani atakubali? Yuko sisi, basi niacheni mimi niendelee, nitakuwa sala, tutapiga kura. Kura ikapigwa, ikamwambia yeye, waambia mtose, wanajua huyu usikutose, hapana, tupige mara tupige mara pili, kama yeye mara tatu, kama yeye katoso baharini, utoso kaja samaki kameza. Akamezwa na papa kubwa limemeza ndani ya bahari, akawa katika kisa cha maji, kisa cha tumbo la samaki, kisa cha usiku. Kapoteza fahamu na wakati kati kisa mwili wake kajikuta yuko ndani ya kiume, lakini akamkumbuka Allah hiyo. Maadamu nimemezwa mimi huku huku ndani, utaweka historia, utakuabudu ndani ya tumbo la samaki. Hakuna kiumbe mwingine ambaye ataweka historia kama anza kule kifikiri ndani ya tumbo la samaki kisimani. Allah subhanahu wa ta'ala anakusimulia kwa kazi ya Yunus, anasema wadhanuni idhahaba mghadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Mkumbuke na Lut, ndugu Yunus alienda kwa hasira, kadhani hakutumtia dhiki kamesha msa, lakini huko huko akatoa tasbihi mfululizo, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin.
ajili ya wewe utakatifu wa mawi yaliyotakatika ya Rabbana kila sifa mbaya huna na ila halina ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin nimejidhulumu nafsi yangu ya Rabb umetakasika. Allah anasema fastajabna lahu wanajjaynahu min al-ghamm kadhalika nunji sisi tumeitikia, yani Allah anazungumza kupigana na dhamiri na Allah tukamuitikia mjawa na tukamtoa katika kero alikuwa nani, na hivyo hivyo si yeye wanya wetu wote wakituita wakiwa na matatizo na kero zao wakitukumbuka tutawatatulia matatizo yao, sio yeye msikia. Umeiona dhikiri inafanya kazi? Turudi katika sura ya Safat, anasema fanahu la annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi qabrihi ila yawmi yub'ath. Laitani kama Yunus hakuwa miongoni mwa watu wenye kumtaja Mwenyezimungu kwa tasbihi, angestruggle, angeendelea kuishi kwa tabu katika tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Ilikuwa ikawa ndo kaburi lake mpaka siku ya Kiyama. Baadaye ulipoulizwa watu wanatoka katika makaburi yake, na yeye ndo anatoka kwenye tumbo la chembe. Ingekuwa Mwenyezimungu anamwambia angeendelea kuishi, lakini alipotoa tasbihi fanabadhnahu bil'arai wa huwa saqim, akatapikwa ufuoni na samaki yule akiwa amechoka. Tukampa zawadi, fanabadhna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, tukamwoteshea mti akajifunika akapata kivuli na akala matunda yake. Ni dhikria kwa mwenye shida yoyote, tumesema akiomba kwa dua ya Nabii Musa Allah atamtatulia shida yake. Lakini siku zilizokuwa mifukoni mwetu hizi viganja vyetu hivi zimechukua nafasi kubwa sana. Mpaka leo mtu na mkewe ndani ya nyumba, mkeka kumwambia mumewe chakula tayari, mpaka mpelekee message kwa WhatsApp, mwana chakula tayari, maana anawaambia naye na kisi yeye babako chakula tayari. Ampeke message na chakula ndio anaona kisi, lakini wako huko mtaa eh, tumechukuliwa wakati wetu kubwa. Mungu tumekubakishia nini? Vijana turudi kwa Allah, wakati wetu tusipoteze bure bure. Tutaje Mwenyezi Mungu sana, Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu na kutuelekeza kwa sababu ya Mungu na kwa sababu ya Mungu. الحمد لله تبتدي أقل أقل وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بالغامل من جهد من يكفر وأشهد أن سيدنا أن عبده ورسوله سيد الخلال والبشر أبدا الله اتق الله تعالى السنة إلا بوثم للخبر واتبع أن هذا معه وزيه وعلم أن الله أمر بأن أمد فيه بنفسه وثم بملائكة المسبحة للنفس وثلث بكم أيها المؤمنون في البرية جنده وليسه. فقال تعالى يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أخذ به علمك وأصاب كتابك وضمة وعلى آله ومن نصر في كل أمة وصوف من قبيلة أبي الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن أبي وعلي بن الحليب ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم علم بفضلك كلمة الحق والدين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم أقنا الفتن وأظهر منها وبطن، اللهم ولي علينا خيارنا ولا تولي لنا شرارنا، اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا إلا للذين آمنوا ربنا لما كرهوا في الرقيق، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.